Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia majukumu ya kuongoza na kusimamia na kugawanya yale ambayo kwamba wamepatiwa ili kusaidia na kubadilisha mji kama huu wa Isiolo. Ikiwa wao hawatofanya uadilifu ndani ya kaunti kama huu na watalalia upande moja, hawatoangalia maskini, basi bila ya shaka kwanza tutapata hasira ya Mwenyezi Mungu, na hii mvua ambayo kwamba tunapata na hii neema ambayo inatoka Mwenyezi Mungu hatutopata, kwa sababu kilio cha maskini siku zote inaleta hasira ya Mwenyezi Mungu. Yangu na saa yangu kwa hao viongozi, wakati huu sio wakati wa siasa, wakati huu sio wakati wa kuzozana, wakati huu sio wakati wa kuonesha nani mbabe kuliko mwingine. Wakati huu ni wakati wa kuhudumia raia, wakati huu ni wakati wa kubadilisha maisha ya mwanadamu wa kawaida. Na tukijua kama tunavyojua, kila mwanadamu kuna siku ambayo kwamba ataelekea mbele ya Mwenyezi Mungu. Wengi wangapi ambao walikuwa wako juu ya viti, wako katika uongozi, na leo hawapo tena. Tunawajua kwa majina, tunawajua wengi wao, lakini wameelekea mbele za haki. Na hao ambao wako hapa hawatadumu milele. Ni wakati mwafaka ya kubadilisha maisha ya hawa watu ambao kwamba mmeshikilia uongozi kwa ajili yao. Hakuna wazuri kuliko wengine, wote wako sawa mbele ya Mwenyezi Mungu. Amani inakosekana, njaa inamaliza watu, ukame umemaliza watu, hali ya kuwa viongozi wako sawa, viongozi wanatembea, viongozi wanatoka kutoka nchi moja hadi nchi nyingine, wakiwa wanatembea kama watalii, ama wakiwa wanajivinjari, wakiwa wanasherekea, hali ya kuwa wale ambao kwamba wamewachagua walala hoi, hawajawasha moto ima asubuhi ama usiku. Na haya itafika mahala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawauliza. Na ikifika hiyo siku, basi ikiwa umekula haki ya mtu mnyonge, umekula jasho yake, umekula uwezo yake, na haukuleta mabadiliko ile ambayo kwamba inatakikana, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza, na hiyo maswali hautoweza kujibu. Kwa hivyo mimi naomba viongozi wa hii kaunti, badilisheni hii kaunti, tengenezeni barabara, leteni amani. Leo tunaona tunapoteza paka watoto wa shule, leo unaona tunapoteza mifugo kila uchao, mifugo zinaenda, watu wanakufa, kaburi watu wawili wawili wanaingizwa. Na haya hakuna haja. Nafsi ya mtu mmoja mwanadamu ni bora kuliko kila kitu duniani. Mwenyezi Mungu anasema, na tumewahusia watu katika wanadamu, tumewahusia yeyote ambaye kati yenu atazuia ufisadi juu ya ardhi na ataokoa nafsi moja, basi mbele ya Mwenyezi Mungu ni kana kwamba ameokoa wanadamu wote. Na yeyote ambaye ataua mmoja kwa kisudi, basi ni kana kwamba ameua walimwengu wote. Kwa hivyo nasaha yangu ni hawa viongozi wafungue macho, wawache kuzozana, wawache kuonesha nani ndo nani. Hatutaki kujua nani ndo nani kati yao. Yale ambayo kwamba sisi tunataka kuona ni maendeleo, light zikuwe kwa barabara, maji zikuwe, kwa sababu watu sasa wanakufa njaa. Ukiangalia jamii zetu hawana hata maji. Mwezi mtukufu kama Ramadhani kama huu, watu hawana chakula ya kukula. Viongozi wanaoneshana nani ndo nani, na hii haitosaidia maskini wa kawaida. Na wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta adhabu yake, na itaanza na nyinyi viongozi. So ni vyema nyinyi mmuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yale majukumu ambayo kwamba mmepatiwa tekelezeni. Ikifika hiyo miaka ambayo kwamba uchaguzi itafika, basi raia hawa wa kawaida watachagua ni nani, wataamua ni nani wanataka kuchagua. Kabla ya hiyo hatutaki kujua nani ndo nani. Mfanye kazi, mlete amani, muache ukabila, kwa sababu ile kitu imemaliza hii kaunti ya Isiolo ni ukabila. Hakuna kazi, hakuna barabara, hakuna stima, hakuna chochote. Na wallahi ni huzuni mkubwa kwa watu kuchaguliwa viongozi kuanzia juu mpaka chini, na maisha ya mwanadamu ya kawaida haijabadilika. Wakati kwa manifesto yenu mlikuwa mnasema mtabadilisha, mtafanya ABCD, na leo hamjafanya. Tunaomba mmuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtendee hawa raia uadilifu, na mkifanya hivyo basi mtachaguliwa tena na tena, na mtaishi maisha ambayo kwamba ni ya kuridhisha. Na ikiwa mtafanya hivyo, basi kila mmoja atafurahi. Leo watu wanakufa na njaa, watu wa kawaida wanakufa na njaa. Wale wanapatiwa walete chakula wanafanya dhulma, wanaenda na zile chakula, haifikii yule maskini ambaye kwamba hiyo chakula inafaa kumfikia. Chakula kuliko iendee wale walala hoi, inaendea watu ambaye kwamba washashiba tayari. Chochote kikuja ya kusaidia watu wa kawaida haiwasaidii, watu wanaumia. Ukame ndio hiyo na jua ndio hiyo. So tunaomba muogopeni Mwenyezi Mungu, na hakuna wasia mkubwa kama kuambia mtu muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambaye kwamba unatenda. Kwa hayo na machache, tunaomba tena tukiwa hapa, tumuogopeni Mwenyezi Mungu na tufanye uadilifu. Asante sana.